I used to bring some deep stuff. Ninaleta baadhi ya vitu kwa. Now I ask, what do you want? Sasa hivi nakuuliza unataka nini? So this year she says she wants a Lamborghini. Kwa hiyo alisema kwamba anataka Lamborghini. And I bought it. Na nikamnunulia. Alafu she drove it for 3 days. Akaiendesha kwa siku tatu. She said the baby in the womb, I think the baby wants a Range Rover. Akasema mtume tumbone nataka Range Rover. So I went and I bought the latest Range Rover. Kwa hiyo nikaenda nikanunua ile Range Rover ambayo iko mjini. And then after 2 days she says she wants a Mini Cooper. Na baada ya siku mbili akataka, amesema nataka Mini Cooper. Nikasema shetani ni mwongo.